Niliingilia ukufunzi mapema na labda ni lirani kama labda nina kipawa cha kukuza. FC Bournemouth coach Eddie Howe and Marco Silva of Watford rank among a young generation of coaches who have proven that not only experience is needed to succeed in the coaching career. Kenya has its own version, William Muluya, the former Mathare United team manager, now Kariobangi Sharks coach, who is a good example of young coaches running the football show. William Muluya started his coaching career 8 years ago at Mathare United, where he had a chance to work with legendary Kenyan coach Francis Kimanzi and George Njoroge Kingi. So coaching yangu ilianza kwa Mathare Youth Sports Association. Nilikuwa na team za watoto wachanga, wanama watoto wadogo nisema. Miaka 10, miaka 12, miaka 14, miaka 16, na pia na team za wale ambao wanazidi miaka 16. Alafu baada ya miaka 2, tukajiunga na Mathare United. After serving as an assistant coach at Mathare United for a period of 6 years, the Jamhuri High School alumni was appointed Kariobangi Sharks head coach in 2016. He was lucky to link with the players he had trained at Mathare Youth. Now play, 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 play. Kuja Kariobangi Sharks kwangu, unajua pia mtu akikaa kuna zile fikra na ndoto yeye wanazo. Kwa wakati mmoja nilijua labda nitakuja kuwa mkufunzi mkuu. Na ukiangalia kwa zile timu zilikuwa pale, Kariobangi Sharks ilikuwa moja wapo ambazo zile timu ningependa mimi haswa kufanya kazi nao. So waliponiambia kwamba nije nifanye kazi nao, kwangu haikuwa ati ni mshtuko. Kwa maana ukiangalia wachezaji wenyewe tumefanya nao kazi in one way or another. Mathare United timu yao ya under 20 ikiingia semi-final ama ikiwa tatu, asilimia kubwa ya wachezaji walikuwa wametoka Kariobangi Sharks. The award-winning tactician wisdom and impressive coaching skills were instrumental in guiding a young Kariobangi Sharks to gain promotion to the top flight football league. Sharks lost its first KPL game 3-0 against the eventual winners Gor Mahia. Momentum started building, collecting a point in their second match after forcing a 1-1 draw against Mathare United. Thanks to Muluya's ability to read the game and use impact substitutes, the cruise was on. Muluya ranks as the most successful coach at the helm of Kariobangi Sharks, but he credits FKF president and Sharks founder Nick Mwendwa, who led the 18-year-old club to gain promotion from Division 1. Ana, ukiangalia team ilianza chini zaidi, isn't it? Ilianza level za chini. Na mimi nimeipata ikiwa national league. Lazima pia tu appreciate kazi ambayo watu walikuwa wamefanya. Nika alianza nao labda kama hawana kitu, hiyo ni kitu ya kwanza, vijana wakiwa wadogo zaidi na wakiwa ligi ya chini zaidi. The success at Kariobangi Sharks has not been a one-man thing, and Muluya is thankful to the management for the support they have provided, especially in difficult times. William Kanu Muluya is a game to Sharks. He remains as an inspiration to many young coaches trying to make not just a name, but a team and a reputation. Peter Mwaura, Legends of the Game, KUTV.